kamwe tamasha live on Hoffman 6. Yeah, Bunani. First ever show. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Mukami, happy birthday to you. Happy birthday Mukami. Governor Kumambeni. Mungu akubariki tu na maisha marefu, afya njema, na baraka tele. Mimi nangoja harusi, nikuwe kwa lineup. Ukiitwa itika, mtakwambia Lulu. Yes, nam. Nam, ama amefika kwako amebisha hodi. Karibu. Karibu. Chooni mathala anashakumsema tu usimsalani. Amefika mlango, ima ubisha mjaribu kusukuma. Aliendani. Oh, haitiki. Ah, hawezi kuambia ngoja kuna mtu zi. Na cha kushangaza anayefanywa anasema pole anaondoka. Hai, zewe kitu. Umerogwa. Ituko vya makusudi. Sibure wewe umerogwa. Adanesu dadaidi. Ama jisi ya chungwa, mshamba umekuzidi. Angazia liha tokwa. Ayo soda baridi. Ama jisi ya chungwa, mshamba umekuzidi. Angazia liha tokwa. Mzangugu na ujuzi. Mime umemuhuthi. Mzangugu na ujuzi. Valentine. Kwa mita moja na nusu si ufanye tu hewani, na kirata napokuwa sipo hewani, natimiza masharti. Likuwa kisha COVID-19, tunaidipanga. Jifanyie mwenyewe, usifanyie anayekutiza. Kwa hee. Tutarajie nini promo ya night? Tonight. Tunaongea Kiswahili bwana. Kiswahili? Yes. Haya. Leo tunaongea juu ya corona. Corona imefanya nini? Ayaya. Corona imechapa watu. Wangapi? Wengi sana, eh? Wangapi wamekufa Victoria? Hapa karibu 3,000. Ah? Duniani?
karibu 3000 duniani. Yes. Na wengine karibu 80,000 wako infected. Infected, yes. Kwa infected ni nini kwa Kiswahili? Watuambie. Hata sijui. Wameambukizwa. Oh, hiyo. Oh, okay. Mm-hmm. So mnaambia je viewers? Sasa tunaongea na watu kutoka Wuhan. Sio. Kuna familia. Mhm. Kuna watoto wengine wana wanaenda shule bado wako Wuhan. Na tunawaambia, listen, what do we do now? Tutafanyaje sasa? Mm. How do we combat this? Or how do we prevent this? Naam, karibu kwenye chombo chako cha Nipashe Weekend ukiwa nami First Officer Lulu Hassan pamoja na rubani wetu siku ya leo Rashid Abdallah. Na makaa tulia enjoy safari yetu, lakini tunajua kwamba kipindi hiki cha COVID-19 hali si shwari. Mambo yameathirika pakubwa katika viwanja vya ndege na wahudumu wengi wameathirika kwa njia moja au nyingine. Lakini tunaamini hili pia litapita. Naam, so daktari mtazamaji, tunaarifa kwamba muda umetupa kisogo, lakini leo naona Rashid kidogo alikuwa anatabasamu kusoma taarifa za sporti, lakini wiki mbili zilizopita ilikuwa ni kibarua kigumu. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Sema tu Arsenal kulikoni? Arsenal ipo ipo. Upepo tu umekataa, lakini matumaini bado hapo. Tunahama timu. Itabidi, lakini hatuwezi kwenda kwa hii timu ya watu wengi. Fadhali tumfuate Mesut Ozil kule Fenerbahce eri kuliko kutafuta timu Uingereza. Sawa. Nitamko rasmi tumehama Arsenal, tumeenda Fenerbahce. Sema kitu na sisi kama mashabiki wa Fenerbahce tunawatakia usiku mwema. Kwaheri. Tumekimbia kama flash. Wow. Tuseme kitu. Tumeweza Citizen Challenge ya 7-0-0.